Dr. Matiang'i waziri, mimi hupenda kusema ukweli na hata leo nitasema ukweli. Sisi tukiwa jamii ya Wakisii na sawia na Wakenya wengine, sisi tunafurahia kazi unafanya, tunakupongeza na tunakuomba uendelee hivyo hivyo, sababu hiyo ndio kazi ulipatiwa na hiyo ndio inalete manufaa kwa Wakenya. Wale wanapinga serikali wameanza kusema ati mawaziri wanapoendelea kufanya kazi yao eti ni siasa wanafanya. Na mimi nauliza hivi, kama leo Dr. Matiang'i yako hapa amelete vitabu kwa shule ili asaidie watoto wetu hapa, na kusaidia watoto anasaidia jamii kwa ujumla, je, nawauliza hiyo ndio inaitwa siasa? Mimi nimefanya sheria, I have practiced law miaka 30. Wawache kudanganya wananchi. There is no offense that our mawaziri wamevunja, sababu wakitembea wakishowcase wakisema yale maneno ambayo serikali imefanya, hiyo ndio kazi yao. So I want to tell those members of the opposition ambaye wamezoea kufanya na mai, they should stop being desperate, because this is desperation, because hawana sera ambaye wanaambia wananchi. Sasa wanaanza, they want to intimidate those ambaye wanaendelea na kazi.